Kumi kamwangalia jamaa bonge la mtu ukaogopa, kumbe hana hata pumzi, ni upepo tu. Kimwasara fauli moja chini, so msitishike. Lile jambo muamini, nitakataka niwaambie, safari hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahesabiwa katika siasa za kitaifa, tutahesabiwa. Kama ni kuanguka, tutakuko huko debeni, my friend, tutakwenda mpaka kwenye debe. Na kama ni kuanguka, tutaanguka wapi? Debeni. Lakini debeni tutafanya nini? Tutakwenda. Ama namna gani? Iko shida hapo? Kama ni noma, kama ni mbaya, debeni tutafanya nini? Tutakwenda. Ndio maana nataka tuone sahihi, tuunge mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, tupigane na ufisadi ili muhula mwingine ukija. Tukiingia katika uongozi, tumeanza katika ukurasa mpya, na sisi tumedili na wale watu ambao tunawaitanga mwizi ni mwizi.